usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Chat TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa ya Jumanne. Moja magazeti ambayo na siku nzuri kabisa ya leo ni gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe. Upande wa michezo unakutana habari kwamba Werian aaga Chelsea, aibukia Arsenal, ni kwamba mchezaji wa zamani wa Chelsea amehamia Arsenal rasmi. Morrison azianika Simba Yanga, ni kwamba kwa sasa kesi kati ya klabu ya Simba Yanga na Morrison inaendelea, ambapo mpaka sasa kesi hiyo imefika TFF na mpaka sasa tunasubiri kujua mbivu na mbichi za mchezaji huyo. Hasa ukija sehemu ya chini hapa unakuta kwamba Yanga yaitiwa chama flaga, uongozi Simba watangaza dau, wachezaji hao kila mmoja akikiri bado ana mkataba. Sasa kuhusiana na hii habari ni kwamba mchezaji chama na flaga ni kwamba wanahusishwa na kujiunga na klabu ya Yanga. Sasa klabu ya Simba ni kwamba bado wanahitaji wachezaji hao, pia wachezaji hao wamekiri kwamba wana mkataba na klabu ya Simba. Gazeti lako pendwa kabisa la Habari Leo michezo unakutana habari kwamba Onyango atajwa kujiunga na Simba. Pilo atabiriwa mafanikio ya Zidane Guardiola, ni kwamba Guardiola ametabiri kwamba Pirlo atapata mafanikio makubwa kabisa kama Zidane. Ada wachezaji wa kigeni ya panda, ni kwamba wachezaji ambao wanajiunga kwenye klabu za Tanzania wakitokea nje ya mipaka ya Tanzania basi ada yao itapanda. Sakata la Morrison balaa tupu, ni kwamba sakata la Morrison na klabu za Simba na Yanga bado halieleweki au halijafikia tamati. Simba yambana Senzo Yanga. Hasa baada ya Senzo kuhamia Yanga, basi kuna baadhi ya masharti ambayo klabu ya Simba imempa bosi huyo wa zamani wa klabu hiyo. Hasa ukija kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo unakutana kwamba kocha wa Lipuli aachia ngazi, ni kwamba kocha wa Lipuli amejiuzuru. Shauri la Morrison lilivovuta hisia za wengi jana, ni kwamba kile kilichoendelea pale TFF au kwenye ofisi za TFF kimewaacha midomo wazi wengi. Manala hata akiondoka Mo ndani ya Simba, maisha lazima yaendelee. Hii ni kauli ya msemaji wa Simba kwamba Simba itabaki kwa Simba hata nani aondoke pale. Mtibwa Sugar wakili kuwa msimu wa 2019-2020 ulikuwa mbaya kwao. Hii ni klabu ya wapiganaji kutoka pale Morogoro ambao wamesema kwamba msimu wa 2019-2020 haukuwa msimu mzuri kwao. Ukija kwenye zako pendwa kabisa la Jiji michezo unakutana mama Ferdinand akoshwa usajili wa ZH, ni kwamba mchezaji wa zamani au beki wa zamani wa Man U amekoshwa na usajili wa ZH. Hasa swala la Morrison ngoma nzito, ni kwamba swala la Morrison kuhamia Simba na klabu ya Yanga kudai kwamba wana mkataba wao bado halijafikia tamati. Timu ya Kesi yatoa ubingwa Zambia. Hii ni klabu anayochezea mchezaji Kesi ambao kwa sasa imechukua ubingwa huko Zambia. Pambano la Tyson Jones JR hadi Novemba 28, kwamba pambano la mkongwe wa masumbwi Tyson na Jones basi limesogezwa mbele mpaka tarehe 28 ya mwezi Novemba. Zetoko pendwa kabisa la Mwanasporti sehemu za nyuma unakutana bali kwa matetesi za mastaa majuu. Hii ni habari kutoka ukurasa wa 5. Lautaro na Baka mambo bado magumu, ni kwamba klabu ya Baka na mchezaji Lautaro bado hawajafikia mwafaka kuhusiana na kumchukua mchezaji huyo. Dili la kibabe mara pap CR7 Mbappe Neymar ndani ya chama la PSG. Sasa hizi ni tetesi za soka, ni kwamba huenda mchezaji Cristiano Ronaldo, Mbappe na Neymar wote wakawa pale PSG. Kwa hiyo tusubiri tuone nini kitafuata. Ukija wenzako zako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu ya mbele unakuta kwamba kazi imeanza. Senzo apewa nondo 4 Yanga, azima simu na usajili wa Simba mkononi. Heshi tulieni, mbona mambo bado sana? Ni kwamba Senzo ameanza kazi rasmi katika klabu ya Yanga. Unaambiwa Senzo ni moja ya viongozi wazuri kabisa, hasa katika swala zima kwamba akisimamia swala zima la usajili basi ni lazima lifanikiwe. Feitoto amaliza ubishi Simba Yanga,
ni kwamba Feitoto amethibitisha kwamba ataendelea kubaki Yanga baada ya kuongeza mkataba wake mpaka mwaka 2024. Niyozima chama kukamua shilingi milioni 4. TFF sasa yaja kivingine. Serikali yapigilia nyundo. Ni kwamba wachezaji wa kigeni basi ada zao zitaongezeka pale. Ndani soma uchambuzi wa siku 365 za Senzo Simba. Hii ni makala kuhusiana na muda ambao Senzo ameitumikia Simba. Morrison ndo hivyo. Haspop heshi uso kwa uso. TFF polisi watumika. Hii ni habari kuhusiana na masuala ya Morrison na klabu za Simba na Yanga. Kitaeleweka tu ni kuhusiana na habari nzima ya Morrison na klabu za Simba na Yanga. Tukija kwenye gazeti lako pendwa kabisa la burudani, unakutana habari kwamba haya ndio ya Morrison, kishindo kingine. Sven kocha mpya Yanga. Hizi ni tetesi kwamba wenda pia Sven akatua Yanga. Asa sina waka kamili, lakini kwa sababu ni tetesi basi inabidi tuziache kama zilivyo. Simba kuchomoa Kifaa Sweden. Ni kwamba wenda klabu ya Simba ikashusha mchezaji kutoka Sweden. Magoli amva Senzo. Sancho ngoma nzito United. Na Mungu FC sasa kuambia kitu michuano ya kafu. Ni kwamba na Mungu FC basi na nyena nafasi pale katika michuano ya kafu. Mashauzi atolea nje onyesho la kinywaji. Ni kwamba mwana tarabu huyu amekataa kupiga dili la kinywaji. Hasa tujui nini sababu kubwa kuhusiana na hii. Lakini kwa leo tunaishia hapo. Tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante na karibu tena.